Nilisema mwaka wa 98 kwamba nitajiuzulu ama nitastaafu kipindi hiki cha miaka mitano ikisha. Wengine hawakuamini kwa sababu wanaamini power katika kontinenti la Afrika, kwamba kuna mtu anaweza kuwacha power ya urais. Power iko kwa wananchi, na sisi tu ni wadhamini yao. Na ndio nataka kuambia wananchi wetu wanaotafuta demokrasi, tafadhali tafadhali, muwe na principle ya kuamini yale mnayoamini. Haiwezekani kiongozi kuruka hapa, kesho anaruka hapa, kesho anaruka hapa. Iwe unaamini kwamba naingia chama cha KANU kwa sababu gani? Uingii tu kwa sababu ni chama cha KANU. Lazima kuangalia kwa makini mwongozo wa KANU ni nini, na unasema chama hiki kinanifaa na nitakaa hapo hapo kukiwapo nini. Hiyo kitawasaidia. Nasema haya kwa sababu nitaondoka kwa siasa ya motomoto, mina kwa raia mwema. Lakini wale wanaosingatia kuongoza, musiweke Kenya chini, musiweke msingi wa siasa zenu kwa chuki. Kama yuko mtu ametukana mimi, namsamehe. Na kama yuko mtu ambaye nimesema chochote ambaye kimeumiza roho yake, unisamehe.